In fact, people are asking if I'm pregnant. That is the question most people have been asking me on my DMs, that am I pregnant? And I'm like, wait, what? Hey, people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Mimi niko fresh kabisa yani. Kabisa na director, sijui mbona umetuletea picha ya Ariane Dashian na pale ivo pale nyuma. Tulikuwa tunamsikiliza yule. Tulikuwa tunamwatch by the way, yule nani? Yule Miss V mwenyewe. Miss V. Lakini indication yani ina indicate. Unajua hii ngoso ikuja na meli. Ina indicate ya kwamba leo tutakuwa tunaongelea story ya Ariane Dasha na pia Miss V, na najua kila mmoja amtambua, kila mmoja anamjua. Ikumbuka by the way, kuna story ambayo amesema ya kwamba pia yeye, by the way, kumekuwa na break up mob sana. Yani Ariane Dasha ali break up na yule Kafuri. Na pia tunaona pale Miss V. Hebu kwanza Miss V, direct, hebu tuweke hiyo Miss V kwanza. Twende kwa kabisa. kuuliza like am I still dating? Hiyo ni Miss V huyo. Yeah. Yeah, Miss V mwenyewe. Yeah, aliweza kusema kwamba by the way wali break up na yule mse wake yule. Am I still dating? Yeah. Yeah, nasikia. Because okay, hata the question yenye mmekuwa mkiuliza sana na nimekuwa nikiavoid hapa pia kwa comments is if where is Ian, you know? So I am here to tell you like we are not together with Ian. Unasikia au washa break up by the way. Kumekuwa na break up mob sana, yani mingi sana kwa hii mtandao. Yep, so last time by the way tumeweza kupost ile video ya Ariane Dashian. Na naona watu comment pale wakisema Ariane Dashian hayuko fiti, hata ukiona akismile hayuko fiti, maybe anapitia depression, anapitia mashida this and this. Yani watu wamekuwa na comment mingi sana yani pale kwa mtandao. Ndio maana yake nilikuwa nataka kusoma baadhi, ni baadhi ama ni whatever. Nataka kusoma comment zenyu zenye mmeweza comment pale. Mwingine anasema Ariane Dasha ni itabidi atafutiwe msee abonge na yeye. Wanaitanguaje wale wasio kuongelesha msee mambo ya mapenzi. Mwingine anasema itabidi aachane na mapenzi si yake. Mmoja anasema hivyo, mwingine anasema tulimwona pale akilia, so inaonekana apitia life ngumu sana. Mwingine anasema mimi naweza mwambia hii mambo ya media asiwaitaje wazazi. Wazazi ni watu wanapaswa kupewa heshima, wanapaswa kupewa heshima tu sana. Mambo ya wazazi asiwai kuingiza kwa media, kwa social media. Sa mwingine anasema mzazi amekulea, so unapaswa kumheshimu tu sana. Kwani kuna video imekuwa ya wazazi ama ni nini? Tutaweza kufuata. Yep. Mwingine anasema hata ukiona akismile deep down anaumia tu sana, yani tumesikia story yake tukamhurumia. Tunatafuta namba yake tuweze kumchangia. Sasa huyo ni mmoja asema hivyo. Mwingine anasema yeye hufanya kazi mzuri, lakini shida yake sana ni hapo kwa mapenzi. Hapo kwa mapenzi ndo huwa anaharibu kila kitu. Huyo ni mmoja asema hivyo. Mwingine anasemaje? Tumwombee tu sana mambo yake kuwe fiti, lakini Kafuri simpendi. Ni mmoja asema hivyo, huyo si mimi, ni mtu amekomendi hivyo. Mbona mnataka kuingilia Kafuri pale kwa mtandao? Yaani Kafuri mumemwingilia tu sana. Hii komenti ikoaje director? Director, kiasi to reduce sauti ya. Gina anasema au watu wali expose kila kitu. Wali expose kila kitu hapo kwa mtandao, so kila kitu watu washajua. Mwingine anasema amejitia aibu tu sana. Yeye ni nani amejitia aibu? Watu wanakuwa na comment mob hapa. Mwingine anasemaje? Eti this is Kenya, wanapaswa kumachua. Mwingine anasema
So Ariane was right, kafuri huyu demu yake ni fala, anakubali aje uende na demu mwingine. Na wewe kafuri sura mbaya ya kitwi. Ala. Kanu mseno wa kitwi. Mwingine anasema I cannot siwezi judge. Mwingine anasema pia huyu awe makini atamuita. Atamu mutia akirani. Ametumia lugha nyingine noma. Yeah, so venye mnaona director naona umetuletea picha yangu pale nikiwa na Miss V pale. Sijui rada yako ni gani bro. Lakini imenikumbusha by the wacha niseme tu hii haina shida. Yeah, by the way Miss V show yake ya kwanza, the first show, yani ile ya kwanza alifanya hapa, yani hapa Fagiria TV. Yani show yake ya kwanza kuonekana kuwa pia yani kwa kamera ilikuwa hapa Fagiria TV. Yeah, alianzia tu hapa Fagiria TV, in short alikuwa na host show huko Fagiria TV. Yep. So tunashukuru tu tunashukuru tu sana kwa kufanya kazi na yeye. By the way imekuwa fit, imekuwa noma sana. So si chenye tunaweza mwambia, by the way kwa mapenzi tunamwishow the best. Si by the way tuwezi furahia mtu akikosana na mwingine, yani watu wakibreak up. Break up. Though watu kukosana tu, lakini ile break up, ile kukosana ikuwa ngifit yani. Lakini wewe ukifeel kama msea mwendani vizuri, hakuna maana ya kujilazimisha. No need of forcing yourself. Yeah. Ndiyo nasoma hizo makome za Miss V apa IV. Isikia watu wanasemaje hapo kwa mtandao. Yep. Buka, by the way tuko saa ngapi? Tuko saa 12 saa hizi. Saa 12 tunachapa kazi kabisa kabisa. Lazima watu waamke asubuhi wachape job. Wafanye kila kitu na mambo inakuwa fiti kabisa yani. Ya. So tunaona by the way tu support Miss V pale kwa mtandao. Zile makava zenye anafanya pale. Tuna make sure tunazi watch amadi. Make sure una you watch. Una msupport pia. Ile support yako yani muhimu tu sana pale kwa mtandao. Huyu asemaje? Huyu asema moto kama pasi, tuendelee kufanya hivyo sawa. Najua tuko live hapa nini FB. By the way, kila 5:30 asubuhi, 5:30 to 6 tunakuwa live. We are streaming. Ndio maana yake sauti yangu yataka kupotea. Lakini mazee itapotea. Lazima tuchape wira mazee. Yapu huyu asemaje? Pulaia maisha. Akinyinyi. Akinyinyi. Akia nani?